Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kiambu wameungana na mamilioni ya Wakenya kupinga mswada wa marekebisho ya katiba ambao unatafuta kuongeza muda wa utumishi wa viongozi wa kisiasa hadi miaka saba. Makasisi hawa wamepuuzilia mbali mswada huo na kusema kuwa ni jaribio la kisiasa kushikilia madaraka na kuongeza kuwa tayari umesababisha mgawanyiko mkubwa miongoni mwa Wakenya. Wanasema pendekezo hilo linaongeza hasira ya umma, huku akiongeza kuwa Wakenya tayari wamechoka kutokana na utawala duni na serikali ya Kenya Kwanza. Do not talk to us about extending your terms when you have not shown us what you have done during the terms that you have been there. Conversations that are meant to distract us from the real issues. And if this motion is meant to distract us from the deputy president impeachment, then it is a very wrong way of spending our time engaging us in such kind of conversations. Please talk to us about issues of national unity. Show us what you have done. Sasa kujiongeza miaka na ni vibaya sana, na tunasema ya kwamba hiyo mratiba ambao mko nao ni mbaya sana. Tugeomba ya kwamba mbaki tu na ile miaka ambayo tulikuwa tumewapatia, miaka tano, na tutapunguza hiyo miaka ikuje miaka tatu, maana hata ile miaka tunawapatia miaka tano hakuna chochote tunaona mnafanya.